kwamba unasema kwanza tunakataa mambo ya harambe. Ni sawa. Kukataa harambe haitasimamisha corruption. Au watu wana shida. Watu wengi hapo wamesoma sababu walifanyiwa harambe, waende wapi? Shule. Mashule yetu yamejengwa sababu ilifanya nini? Harambe. Makanisa yetu yamejengwa sababu ya nini? Ya harambe. Harambe si mbaya. Ile kitu mbaya ni pesa ya nini? Ya wizi. Watu kuiba pesa ya serikali, wanapeleka milioni 20, milioni 5 katika nini? Harambe. Na nani alionyesha watu kwamba unaweza chukua pesa nyingi ambazo hazijulikani unatoa wapi, unaenda kutoa kwa harambe kwa makanisa? Ni wewe William Samoei Ruto. Wakati ulikuwa rais, watu wakakuambia hii ofisi ya Prime Cabinet Secretary is not constitutional. You went ahead to implement it. Ukaambia ECSs, ilibidi watu waende kotini kukusimamisha. Ndio uweze kuzuia hiyo. Sasa wewe unakuja kupinga saa hii wakati maji yamezidi unga. Tunakuambia do proper surgery in your government. Do proper surgery in your expenditure. Ndio sisi kama Wakenya tutafanya nini? Tutakusikiza. Lakini kama sivyo, sisi tutaendelea na hii vita. Na sisi tunaunga Gen Z mkono kabisa. Tutaendelea kufinya. Tutaendelea kufinya. Tutaendelea kufinya. Hadi Zakayo afanye nini? Ashuke.